Kiharo inegi ya kamukoji, gishigo inekia obugege ya kamukoji. Dariri hona wetereri wano, kuthire faini na mutogori ya wa Azimio, Raila Odinga ire faini, itige hithe kire, kemumu kiharo meri ya Azimio, makeyu meri ya kanini na kanene. Multiparty Kenya, baba anaweza. Nari omadhaku makia makia UDA, kia nira munini wakio kihitahitano inekia upresident, ateti ya reme kinyeregei karo inegeke, maabiriri na kuagira kia negeta makia gwataniro ya Kenya kwanza. Nasikia wanasema watapeana 50-50. Ati wa mama 50% na wanaume 50%. Hii ya Jacom tutatetea wanaume 30%, wa mama 30%, vijana 30%. Weta ndio mama boga? Ehe. Hao ni kina nani? Hao ni kina nani? Hao ni kina nani? So muniambie in whose hands is Kenya safe? Oh, mambo ya hasla. Hasla, atizuji dynasty. Dynasty gani? Dynasty anaweza kwenda kwa jela miaka 9. Wakati nilikuwa ndani ya jela, isiye alikuwa na wanyonya matipi ya mama yake. No mugaro na matanya maro mineri ya Odinga. Ona igeriri ya tetia mwekuna ni ya kumenya hitho. Odinga, ugete no madhama ni matigairi. Arekiriri ya retuari ya no magadhiri faini nake. Timu ni moja peke yake, farasi ni moja. Ile timu iko na kiongozi mzalendo, anaweza kuchunga mali yetu. Ni timu Azimio ikiongozwa na baba Raila Amolo Odinga. Mimi namuomba, naomba mheshimiwa Raila, leo tupatie deputy yako, leo tupatie, leo. Na mimi nataka kuambia nyinyi kwamba nitatangaza kesho kule town KICC nitatangaza, sawa. Naona Odinga agitanya kwa kwanirira munini wake kurio na gajashia kana mutogori ya wawaipa Kalonzo Musyoka rio gwataniro ineno amudane kinyeona kana kugwetu mushamanini uyu ona gutuika kurekuwa Kalonzo na mutogori ya wakano Gideon Moi mwema na mushamanio wake herini muthenya wa umuthi. Alisaidia kuleta multiparty Kenya, baba anaweza. Gukirio wa Odinga na yoketi ya polikapi gathe na munini wake Professor Kaloki takadiri ya edekithetia kuyukia o governor wa county ya Nairobi. Hawa ni majamidari yangu hapa Nairobi. Nairobi tunataka kuanzia governor na naibu wake, women rep na senator yote ya Azimio. Thutha wa gutiriria thiku ithatu riu Raila Odinga arauga no mathaa turatara korwo akianirira munini wake giikaro-ini gia KICC muthenya wa ruciu. Ngiribotera Kameme TV, ndi Kamukunji Grounds, njitagwo Muhuraniri wa Ndung'u.